Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku wa saa 9. Maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na mimi Pastor Miamba. Na leo ninaenda kuomba. Roho Bwana amenipa maelekezo maalum ya kuomba kwa ajili yako. Kinyume na miunganiko ya nguvu za giza inayoleta mateso ndani ya maisha yako. Nataka uelewe kitu kimoja. Kila kinachoendelea ndani ya maisha yako, ipo roho inayohusika nyuma. Kuna muunganiko wa roho inayohusika kwenye hayo mateso unayoyapitia. Kuna mtu mmoja akawa anasema na mimi kwamba mtumishi wa Mungu anapitia hali ya umaskini sio ya kawaida. Lakini wakati naomba naye, Roho Bwana akawa ananiambia kuna miunganiko katika ulimwengu wa roho inayosababisha hayo mapepo ya umaskini yafanye kazi. Hakuna namna ambapo mapepo yanaweza akaja kwako tu yakakuvamia akaanza kufanya kazi from nowhere yakaanza kukutesa. Kuna connection, kuna miunganiko. Kuna wengine ni miunganiko ya kifamilia, kuna mingine ni miunganiko ya kiukoo na miunganiko mingine kadha wa kadha, lakini mateso yanayotembea ndani yako yana connection, yana muunganiko fulani ambao unakutesa. Jana usiku nilikuwa ninaomba mida kama ya saa 3 pale kanisani, ni kama naomba na binti mmoja ambaye amefungashiwa miunganiko ya kichawi na familia yake. Kwa hiyo akaongea kitu cha ajabu ambacho vitu vingi tunapata experience kutokana na jinsi tunavyohudumia watu. Akasema tumeweka roho ya msiba ndani ya maisha yao. Akasema hata leo wamekuwa wakilia tu, familia nzima wanalia tu, hamna mtu aliyekufa, lakini ile roho ya msiba imekaa, wanalia tu. Nikashangaa sana. Alafu baada ya kufunguliwa akawa anasema mama alikuwa amenipigia, mamake yuko Arusha, akasema amenipigia akaniambia, mwanangu njoo ufie huko Arusha. Sasa naweza nije nifie huko kwa nini? Lakini hiyo hali ambayo mamake anaisikia na yule binti anaisikia. Kwa tukaanza kuomba pale. Kuna mambo makubwa ambayo mengine ni ya kutisha, naogopa hata kuongea sasa kwa sababu kuna wengine wakiyasikia haya huwa wanaogopa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho vina muunganiko wake. Vina muunganiko wake. Nitarusha ka clip fulani Mungu akinipa neema ili usikilize tu kidogo tu, usikilize uone jinsi ambavyo watu wanapitia mateso. Lakini kuna miunganiko katika ulimwengu wa roho. Si vitu vya kawaida tu. Kwa hali mnayoipitia, ukikuta kuna hali ya magonjwa, kuna miunganiko. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunamwombea. Akawa ananiambia kwamba yale mapepo yanasema kwamba sisi tumetumwa, ni miunganiko yetu ni ya operation ndani ya maisha yake, tumeletwa kwa ajili ya kuleta operation tu. Kwa hiyo huyu binti yeye kila siku ni operation, mara operation hii imekosewa inabidi rudiwe, inakosewa na hii hapa. Kumbe wewe unaweza kuona ni hali ya kawaida, lakini kumbe kuna miunganiko ya kipepo ambayo imekuja kwako. Kazi yake ni kuleta operation tu. Yani wewe uende hospitali ni operation mwanzo mwisho operation. Na kuna miunganiko mingine inakuja kwa ajili ya kukosesha amani. Unakuta unakaa kwenye kuto kupata amani kabisa. Unajikuta tu baada ya muda mfupi huna amani. Utajitahidi siku mbili tatu kinatokea kitu, huna amani wiki nzima. Unajitahidi wiki mbili tatu baada ya hapo huna amani mwezi mzima. Kuna miunganiko ya kukukosesha amani ambayo unajikuta tu unatembea kwenye hiyo miunganiko. Kwa hiyo unakuta kuna miunganiko. Kuna watu walio kwenye ndoa na mahusiano wananielewa. Kwamba unakuta kuna connection za miunganiko ya ugomvi kwenye ndoa. Unajikuta mnapata amani siku mbili tatu, mtaongea hapo vizuri. Baada hapo ugomvi ukija wiki mbili, ukipata amani siku tatu, ugomvi ukija mwezi. Sasa hii ni miunganiko ambayo nataka twende tukaishughulikie usiku wa leo. Roho Bwana ameachilia mafuta ya kukukata kwenye hiyo miunganiko ambayo umeiweka. Ile ni miunganiko inayodai sadaka. Mateso yako katika ile miunganiko ndio sadaka. Katika ulimwengu wa roho, mateso yako ni sadaka kwenye upande wa giza. Upande wa giza unafurahi. Yani unajiuliza sasa, hivi mnafaidika nini mimi napokuwa kwenye magonjwa? Mnafaidika nini mimi napokuwa kwenye ugomvi? Mnafaidika nini mimi napokuwa kwenye shida? Nini? Ni sadaka katika ulimwengu wa roho. Yani mapepo yanafurahia jinsi ambavyo unateseka, unaumia, yenyewe ndio yanafurahia. Ni kama vile kwa sababu uovu upo kwa shetani. Shetani ni baba wa uovu.
uovu, na uovu upo ndani yake, anafurahia kuona uovu unaofanyika ndani yako. Lakini ni tofauti na Mungu. Mungu anatuazia aliyo mema kwa sababu ndani yake upo wema. Kwa hiyo wema wowote unaotokea, uzuri wowote unaotokea kwako, kwa Mungu ni ibada. Anafurahi kuona ukiwa katika hali ya uhuru, anafurahi kuona ukiwa katika hali ya baraka, unabarikiwa. Anafurahi kuona hivyo. Shetani apendi ukibarikiwa, anachukia. Anachukia kabisa. Malaika zake na mapepo yote anachukia ukiona wakiona umebarikiwa. Yakiona unatembea ukiwa umepona, yakiona unatembea ukiwa huna magonjwa, mapepo anachukia. Mungu anafurahia uhuru wako kwa sababu anakuwazia yaliyo mema. Kwa naenda kuomba kinyume na miunganiko. Naenda kuomba kinyume na miunganiko. Kuna mtu mmoja atakuwa ananielewa sana ninavyoongea hivi. Anajua, anashuhudiwa ile connection ile miunganiko. Na unaweza kuwa unamtazama dada yako ama kaka yako, unakuta pia kuna miunganiko hiyo ulionayo wewe na yeye anayo. Magonjwa, hali ya kukata tamaa, hali ya kukosa furaha na amani, hali ya mateso. Unakuta wote ukiangalia kama vile ni familia mnatembelea hiyo miunganiko. Naenda kuomba sasa. Alafu utaona kitakachotokea. Magonjwa na kuachia, uharibifu na kuachia, mateso na kuachia, hali ya kukosa amani na kuachia, roho za mauti zina kuachia. Unajikuta uko huru, huru kabisa. Nataka niende niombe mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya maombi ya usiku wa saa 9, maombi ya ukombozi, maombi ya kumweka huru ndugu anayenisikia wakati huu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Roho Bwana umenipa assignment, umenipa kazi kwa ajili ya miunganiko yote katika ulimwengu wa roho ambayo mtoto wako huyu anapitia, yale mateso katika ulimwengu wa roho anayoyapitia, miunganiko ya mateso anayoipitia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakata ile miunganiko kwa damu ya mwana kondoo. Ninakata ile miunganiko kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu zinazokata ile miunganiko ndani ya maisha yako. Miunganiko ya mateso inakatika sasa. Miunganiko ya magonjwa inakatika sasa. Connection za magonjwa ambapo unaumwa kila mara. Wewe kila mara ni magonjwa. Unaanza kila siku ni magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Muunganiko wa magonjwa, connections za magonjwa zina katika usiku wa saa 9 kwa mafuta Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ile miunganiko, connections za magonjwa ndani ya maisha yako, connections za magonjwa zinazoleta magonjwa kila siku kwa jina la Yesu, magonjwa na katika kwa jina la Yesu. Miunganiko ya magonjwa inakatika kwa jina la Yesu. Magonjwa yote kwa majina yake yanayoparate ndani ya maisha yako yanakatika, yale magonjwa kwa majina yake. Yale magonjwa unayoyajua na magonjwa usiyoyajua, yale magonjwa yaliyothibitika kwako na yale ambayo bado hayajathibitika kwako, lakini miunganiko iwayo yote ya magonjwa inakatika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Miunganiko yote inakatika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka kwa jina la Yesu, miunganiko ya mateso inayoleta magonjwa ndani ya maisha yako, hiyo miunganiko ninaikata kwa jina la Yesu. Ninakata hiyo connection ya magonjwa. Mtu mmoja anakombolewa, mtu mmoja anawekwa mbali kinyume na magonjwa. Ile miunganiko ya magonjwa ninaikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Haitafanya kazi kwako tena. Yale magonjwa kwa majina yake yanasambaratika muda huu kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Zile connection za maumivu, kila wakati unasikia maumivu tu kuanzia hapa, mara mgongo, mara kichwa, mara miguu inawaka moto, mara tumbo, mara hivi, miunganiko ya maumivu ndani ya mwili wako ninaikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Miunganiko ya maumivu ndani ya mwili wako ninaikata kwa jina la Yesu Kristo. Miunganiko ya maumivu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Miunganiko ya reaction mbalimbali za mwili, mara jipu limetokea hapa, mara uvimbe, mara viupele, mara vidonda, miunganiko ya reaction zozote ndani ya maisha yako ninazikata kwa jina la Yesu Kristo. Reaction zote ndani ya maisha yako ambayo inaleta miunganiko, reaction ndani ya mwili wako katika jina la Yesu. Yale maumivu, vidonda, mara kimetokeza jipu hapa, mara kiupele hapa, mara chunusi ndani ya sura yako, ninakata reaction hizo. Mapepo yanao
linaloleta miunganiko, ninakata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninang'oa kila miunganiko ya uharibifu ndani ya maisha yako, reaction, ninazikata kwa jina la Yesu. Hazitasimama tena yale mapepo yanayohusika na reaction mbalimbali ndani ya miili ya watoto wako, allergy mbalimbali, kwa jina la Yesu ninazikata hiyo miunganiko katika jina la Yesu. Hiyo allergy inayokutesa ninaamuru ikutoke kuanzia leo. Allergy wayo yote, mwingine ana allergy ya vumbi, anawashwa mwili, ninaamuru kwa jina la Yesu hiyo allergy kutoke kwa jina la Yesu. Mwingine ana allergy akitoka kuoga, nyayo zinawaka moto, zinawasha hali ya miwasho, ninaamuru hiyo allergy kutoke, miunganiko hiyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakutenga na allergy mbalimbali ya vyakula, ukila hiki inatokea hivi ndani ya mwili wako, miunganiko hiyo, connection hizo ninazikata usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakata connection ya allergy ya vidonda mbalimbali, viupele mbalimbali, kwa jina la Yesu. Allergy wayo yote kwa majina yake, miunganiko hiyo naikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, natamka neema na rehema, natamka neema na rehema ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Miunganiko ya umaskini ambao adui ameiconnect kwako, unajikuta hakuna connection inayokaa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, miunganiko ya umaskini ninaikata ndani yako katika jina la Yesu. Ninakata ndani yako kwa jina la Yesu. Nimeshika upanga wa Roho Mtakatifu, ninakata kata miunganiko yote ya umaskini iliyokamata maisha yako, iliyokamata familia yako. Ukoo wako ni wa umaskini tu, familia yako ni wa umaskini tu. Kuna miunganiko katika ulimwengu wa roho. Bwana, amenipaka mafuta usiku wa leo kukata connection zote kwa jina la Yesu Kristo za umaskini. Hali ya kutokupata fedha, hali ya umaskini inakatika kwa jina la Yesu. Hali ya kutokupata fedha inakatika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaongea na mtu mmoja ambaye katika ulimwengu wa roho kuna chujio limewekwa mbele yake. Kuna chujio, ninaona katika ulimwengu wa roho kuna chujio limekaa. Unapata fedha, lakini ni fedha ndogo ndogo tu, za kutosha kula, za kutosha hivi hivi. Hakuna, lile chujio limezuia fedha kubwa kuingia, limezuia fedha kubwa kuingia. Leo hii lile chujio linalochuja fedha kubwa linazuia zisiingie ndani yako, halafu linaachilia fedha ndogo ndogo. Ninaling'oa lile chujio kwa jina la Yesu Kristo. Lile chujio ninaling'oa kwa jina la Yesu. Lile chujio linaloleta fedha ndogo linazuia fedha kubwa, ninaling'oa mbele yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaling'oa lile chujio katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninaling'oa lile chujio leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Lile chujio katika ulimwengu wa roho ninaling'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Lile chujio katika ulimwengu wa roho ninaling'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako. Roho Bwana, ninaita neema yako dhidi ya maisha haya. Kila chujio mbele, lililokaa mbele na kuchuja fedha kubwa haipiti, kwa jina la Yesu ninaling'oa lile chujio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa maana chujio limekwisha kuondoka ndani ya maisha haya, ndani ya maisha haya chujio limekwisha kuondoka, linalochuja fedha ndogo na kuacha fedha kubwa kuingia ndani ya maisha haya, kwa jina la Yesu nimeling'oa lile chujio ndani ya maisha yako. Ninaamuru fedha kubwa, utajiri kukujilia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru fedha kubwa, utajiri kukujilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema ambayo Roho Bwana umeiachilia. Asante kwa neema, Roho Bwana, asante. Asante, asante. Ninaona fedha zinaingia ndani ya maisha ya mtoto huyu. Ninaona fedha zinaingia ndani yako. Ninaona fedha zilizozuiliwa, zile fedha kubwa zilizozuiliwa, zile fedha kubwa zinaanza kuingia ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitakachozuia, hakuna kitakachozuia yale mapepo yaliyo kama langoni kuzuia fedha kubwa kuingia. Yakaweka chujio. Moja
ameshika huku, mapepo wengine ameshika kule. Wameshikilia chujio, ile chujio imeng'oka kwa jina la Yesu na mapepo yamesabaratika ndani ya malango yako kwa jina la Yesu. Ninaruhusu fedha kukujilia kwa jina la Yesu. Miunganiko yote waribifu haitapata nafasi tena ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, katika jina la Yesu, ile miunganiko ya nguvu za giza inayoleta kuhali ukosa amani, hali ukosa amani ndani ya maisha haya, kuna hali ya kukosa amani iliyoambatana na hofu isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu, hali ya kukosa amani ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, hali ya kukosa amani ninaing'oa leo katika jina la Yesu. Miunganiko ya kukosa amani ndani ya maisha yako, umekuwa ni mtu wa kukosa amani tu, umekuwa ni mtu wa amani za misimu tu, hakuna amani ya kudumu ndani yako katika jina la Yesu. Bwana amenipaka mafuta usiku wa saa tisa kung'oa miunganiko ya wewe kukosa amani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni maombi ya ukombozi wako kwa jina la Yesu. Ninang'oa ile miunganiko ya wewe kukosa amani ndani ya maisha yako, ninakata ile miunganiko ya wewe kukosa amani ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, hali ya kukosa amani, hali ya kukosa amani ninaing'oa ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ile miunganiko, yale mapepo yamefanya connection na wewe ukose amani, utembee katika hali ya ukiwa, hali ya upweke, hali ya giza ndani yako. Unatembea katika hali ya upweke, hali ya ukiwa, hali ya giza ndani, unatembea hali ya unyonge ndani. Kuna miunganiko ambayo hujisikia amani, hujisikia amani kabisa kwa jina la Yesu. Ile miunganiko ni ya kutokuwa na amani, ninaing'oa ndani ya maisha yako. Natamka uhuru wako katika jina la Yesu, ninatamka uhuru wako katika jina la Yesu. Amani inaingia hivi ninavyoongea, amani inaingia ndani yako, furaha inaingia ndani yako. Ile miunganiko ya kuzuia kicheko ndani yako imeondoka, kicheko kinaingia kwa jina la Yesu, kicheko kinaingia kwa jina la Yesu. Ni ukombozi wako wa saa tisa usiku huu. Mapepo yaliyokamata, uchawi ulioleta miunganiko, yanaangamia kwa moto. Yale mapepo yaliyokuwa na miunganiko na wewe yanaangamia kwa moto. Ule uchawi uliokuwa na miunganiko na wewe unaangamia kwa moto. Ile miunganiko iliyofanyika kupitia ndoto na kukupa mateso, ile miunganiko, connection za kichawi zinaharibiwa kwa jina la Yesu. Ninaziharibu kwa jina la Yesu. Yale mateso ya nguvu za giza yaliyoachiliwa ndani yako, yale mateso yaliyopandwa ndani yako, miunganiko ya mateso ninaing'oa leo usiku wa saa tisa. Ninaing'oa sasa miunganiko yote kwa jina la Yesu. Uchawi wote ninaung'oa sasa. Mizimu yote ninaing'oa ndani yako. Roho za mauti ninazing'oa ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu, hazitasimama. Ninaziharibu leo. Miunganiko ya mateso, miunganiko ya mauti, miunganiko ya mateso ninaing'oa, haitasimama kwa jina la Yesu. Miunganiko ya uchawi haitasimama. Connection zote za mateso ndani ya maisha yako hazitasimama kwa jina la Yesu. Miunganiko ya mateso iliyokutesa ndani ya maisha yako kwa muda mrefu kwa jina la Yesu ninaing'oa. Ile miunganiko haitasimama. Ninaing'oa zile kamba za kuzimu na mauti, ninazikata, ninazikata ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Hali ya kujisikia kufa kufa, mawazo ya mauti mauti, ni mapepo hayo yaliyopandikizwa ndani yako kukupa mateso. Ujisikie tu, kuna mtu mmoja ananielewa anachokiongea kwa sababu amekuwa kipitia hali ya hofu ya mauti. Leo ninavyoomba kama nabii wa Bwana usiku wa saa tisa, ninakufungua kwenye kamba hizo, hautapitia tena hali hiyo kwa jina la Yesu. Ninakufungua kwenye roho za mauti, kamba za kuzimu na mauti zinazoleta mawazo ya mauti, zinazoleta hisia za mauti, zinazoleta hali ya mawazo ya mauti kwa jina la Yesu. Ninakata hizo kamba kwa jina la Yesu, ninakata hizo kamba. Ninakutangazia uhuru kwa jina la Yesu, uwe huru leo. Bwana amenituma usiku wa leo, Bwana amenituma kuzikata hizo kamba, kuzikata hizo kamba kwa jina la Yesu, kuzikata hizo kamba kwa jina la Yesu. Ninazikata kwa jina la Yesu, ninazikata kwa jina la Yesu. Ninaziharibu kamba za kuzimu na mauti kwa jina la Yesu Kristo
Yesu wa Nazareti hazitakuona tena. Mawazo ya mauti hayatasogea kwako tena. Roho za mateso hazitasogea kwako tena. Unawekwa huru usiku wa leo. Huu ni usiku wa uhuru, wa kuwekwa huru katika jina la Yesu. Usiku wa ukombozi, usiku wa kukuweka huru katika jina la Yesu. Natamka uhuru wako leo. Natamka uhuru wako leo katika jina la Yesu. Natamka uhuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa uhuru ambao unauachilia ndani ya maisha haya. Miunganiko ya mateso, huzuni, ile hali ya upweke, ukiwa, ile hali ya unyonge, hali ya stress iliyo ndani yako, ninaikata. Miunganiko sasa ya madeni kwa jina la Yesu. Miunganiko ya madeni ninaikata kwa jina la Yesu. Connection za madeni ninazikata leo kwa jina la Yesu. Connection za madeni ninazikata leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Yale mapepo yaliyokaa kukushikilia ufahamu wako na kuweka uzito kwenye kutoa fungu la kumi ili ubaki kwenye madeni, ninakata ile miunganiko, ninakata ile miunganiko kwa moto wa Mtakatifu. Unasukumwa kwa moto wa Mtakatifu kutoa fungu la kumi na kutoka kwenye madeni. Unasukumwa leo kwa jina la Yesu. Ile hali ya uzito wa utoaji, ile hali ya uzito wa fungu la kumi, ile hali ya uzito ninaingoa, ninakata ule uzito kwa jina la Yesu. Ninakata ule uzito kwa jina la Yesu. Imiunganiko ya giza inayokupa uzito na kukusimika kwenye roho za madeni, ninakung'oa kwenye roho za madeni kwa jina la Yesu. Ninaweka wepesi wa utoaji kwa jina la Yesu. Ninaweka wepesi kutoa fungu la kumi kwa jina la Yesu. Ile hali ya kusema kesho, kesho iliyowekwa na mapepo ili usitoe, uendelee kushikiliwa, ninakukomboa kwa damu ya Yesu. Ninakukomboa huko kwa damu ya Yesu. Hautashikiliwa tena na roho za madeni. Hautashikiliwa tena na roho za uzito kutoa kwa jina la Yesu. Leo hii ninakung'oa huko. Moyo wako ulioshikiliwa, moyo wako ulioshikiliwa na mapepo kuleta uzito, ninang'oa uzito ule. Ninang'oa uzito ule kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Naachilia wepesi. Ninaachilia wepesi. Ninaachilia wepesi kwa jina la Yesu. Naachilia wepesi kwa jina la Yesu. Ndani yako kukawe na roho ya wepesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaleta kibali. Muunganiko wa kibali ndani yako kwa jina la Yesu. Ukapata kibali uingiapo na utokapo. Kazini kwako kibali, kwenye biashara zako kibali, kwa mme wako kibali, kwa mke wako kibali. Ukapata kibali, watoto wako katembea kwenye kibali kwa jina la Yesu. Ninakuweka huru leo kwa jina la Yesu. Ninakuweka huru leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa neema na rehema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, asante, asante, asante. Nataka ushike sadaka yako sasa iliyo njema ya kwenda kujiambatanisha na maombi ya saa tisa usiku. Haya ni maombi ya ukombozi. Nikitamani niendelee kwa ajili ya muda wetu, inabidi niishie hapo kwa ajili ya hizi audio tunazozituma zisiwe ndefu sana. Lakini naendelea na maombi. Nataka mtu mmoja ajiambatanishe. Shika sadaka yako iliyo bora ya kujiambatanisha na maombi ya ukombozi. Mahali ambapo uliungamanishwa, mahali uliungamanishwa kwa sadaka na mizimu ikaendelea kufuatilia, uchawi ukaendelea kufuatilia, zipo sadaka zilizotolewa. Nataka na wewe utoe sadaka ili sadaka zikapambane na sadaka. Nitakutumia clip moja ambayo jana tuliomba sana mtu akufunguliwe mpaka tulipotoa sadaka kwa ajili yake, akafunguliwa muda huo huo. Alafu akatoa ushuhuda mzito sana. Kwa nitakutumia hiyo clip, lakini nataka ushike hiyo sadaka kwa ajili ya ukombozi wako. Nataka ushike hiyo sadaka. Alafu nitaomba. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya sadaka hii. Ninaileta kwenye kiti chako cha enzi, piga kelele katika ulimwengu wa roho na kuachilia kila miunganiko katika na kuweka huru ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Sadaka hii ikawe ukumbusho na manukato katika kiti cha enzi, ikawe ni agano, ikapiga kelele na kumfungua ndugu huyu katika vifungo vyote katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Nataka utoe ushuhuda wa nini kimetokea kwenye maombi haya saa tisa. Toa ushuhuda, mwaibishe shetani. Toa ushuhuda, mwambie Mungu kuna nini kimetokea, kuna jambo limetokea, kuna mtu, kitu kimetokea. Toa ushuhuda. Hii sadaka tutaituma kwenye namba hii 0686953030 au 0625953030 au 0744
0798252517 au 0713842123. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku wa saa 9 mwema. Amen.